وإسلام. أما موضوع خطبتنا اليوم فسوف نتحدث عن حسن الجوار. أما موضوع خطبتنا اليوم تتزمزمزيا juu ya ujirani mwema ama kuishi vyema na majirani. Ama kwa hakika ndugu Waislamu, katika mambo ambayo tunaghafilika nayo sana Waislamu, basi ni kuishi na majirani zetu kwa wema. Jambo ambalo pengine ni maarufu katika kila akili ya Muislamu kwamba Uislamu umesisitiza juu ya swala zima la kuishi vyema na majirani zetu. Lakini pamoja na hilo, ukitembea katika jamii ama mitaa yetu, basi utakuta Waislamu tulio wengi utakuta kuna tofauti baina yetu na baina ya majirani zetu. Unamkuta Muislamu hawazungumzi na jirani yake, ama Muislamu wanagombana na kutukanana na majirani zake, bali wengine wanafikia kupigana na kupelekana katika vyombo vya sheria Muislamu na jirani yake. Na muda wengine haya yote yanatokea bi atfahil asbab, kwa sababu ndogo, sababu za kipuuzi. Muda mwingine asili yake ni ugomvi tu baina ya watoto wa jirani huyu na jirani mwingine. Ugomvi ule unakuzwa mpaka baina ya Waislamu wale wawili wanagombana, wanatukanana, wanapigana, mpaka mambo yale yanakwenda katika vyombo vya sheria. Hali ya kuwa Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wametuhimiza na kutusisitiza juu ya swala zima la kuishi vyema na majirani zetu. Kwa hiyo kama Waislamu tumeghafulika nalo jambo hili, basi leo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa wale waumini. Na sisi tunaamini kwamba sote tunaokuja hapa msikitini ni waumini, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana. Ndugu Waislamu, kuishi vyema na jirani yako ni jambo la wajibu katika dini yako. Si ya kwamba nikitaka nitaishi naye kwa wema na nisipotaka nitaishi naye ninapotaka mimi. Ni jambo la lazima kwamba wewe umfanyie wema jirani yako, utake usitake. Na ukikataa kwa maana ushakhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu juu ya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, katika suratu Nisa, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Anasema na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimshirikishe kwa kitu chochote, wa bilwalidaini ihsana. Kisha baada ya hapo, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wabidhil qurba, kisha jamaa zako, watu wako wa karibu ni lazima wafanyiwe wema. Sihia, wal yatama wal masakin, na mayatima ambao wamekuzunguka na masikini, ni wajibu wako kuwafanyia wema. Wal jari dhil qurba, na wale majirani wa karibu. Tukisema majirani wa karibu tunamaanisha ni jirani yako, lakini pia mmehusiana katika familia ama ukoo. Yaani inawezekana mjomba wako au mtu ndugu wake wanakaa jirani. Kwa hiyo tukisema jirani yako ya karibu tunamaanisha ni jirani yako, lakini pia mmeungana katika damu zenu. Waljari aljunub, lakini pia na yule jirani wa mbali ambaye hamkuhusiana chochote, mmekutana kwa sababu ya ujirani, pia ni wajibu wako kumfanyia wema. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Baada ya kutuamrisha juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia wema wazazi wawili, mayatima, maskini, anatuamrisha kwamba pia majirani ni wajibu wetu kuwafanyia wema. Kwa hili tulitambue, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwafanyia wema majirani zetu. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema
ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Na yote yule ambaye anadai kwamba yeye anamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaiamini siku ya mwisho ya kwamba iko siku sisi tutaondoka katika dunia hii, kama ana imani hiyo, falyukrim jarahu, basi mtu huyo anatakiwa amkirimu jirani yake. Kwa maana unayemwona yote ambaye anajinadi ya kwamba yeye ni Muislamu lakini kila siku anagombana na kutukanana na jirani yake, huyu Muislamu anatakiwa aiangalie tena imani yake. Muumini wa kweli ni lazima atakuwa anaishi vizuri na jirani yake. Katika hadithi ya Abu Huraira, alikuja bwana mtume alikuja bwana mmoja kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, katika kijiji chetu kuna mama mmoja, mashallah, Allah kamjalia ni mwingi wa kuswali, anaswali swala za faradhi na anakithirisha mno swala za sunna, lakini pia ni mwingi wa kutoa sadaka, anatoa sana sadaka, lakini pia ni mwingi wa kufunga, kwa maana haishiki Ramadhani bali hata zile funga za sunna anafunga sana, lakini ana ila moja, hiya tukdhi jara, ila yake ni kwamba anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake, haishi vizuri na jirani yake, kutwa anagombana. Akamuuliza bwana mtume, araaita hiya fi janna am fi nar, unamuonaje mama huyu kwamba atakuwa peponi ama atakuwa motoni? Bwana mtume akamwambia, hiya fi nar, mama huyo atakwenda motoni pamoja na swala zake na funga zake, lakini kwa sababu ya kumuudhi jirani yake, kwa sababu ya kutokukaa vizuri na jirani yake, basi mama huyo anakwenda motoni. Akamuuliza swali jingine, vile vile katika kijiji chetu kuna mtu mwingine ni muflis, yani ni mchache wa kuswali, kama anaswali anaswali tu swala za faradhi, ni mchache wa kutoa sadaka, yani anatoa lakini hatoi kutokana na ule uwezo wake ulivyo, anatoa kidogo sana, lakini pia ni mchache wa kufunga, pengine akifunga Ramadhani anasubiri Ramadhani nyingine, lakini sifa yake ni kwamba yeye anaishi vyema na jirani yake, hagombani na jirani yake. Araaita fil janna am fil nar, unamuonaje mtu huyu, atakuwa motoni ama atakuwa peponi? Kala hiya fil janna, bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu bwana yule kwamba huyo atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Kupitia hadithi hii tunafahamu ya kwamba kuishi kwako na jirani yako kunaweza kukaamua mustakbali wako wa kesho. Ukiishi naye kwa vyema jirani yako, huenda ikawa ni tiketi yako ya kuingia peponi, lakini ukiishi naye kwa ubaya, huenda pia ikawa ni tiketi yako ya kwenda motoni. Kwa hiyo naachague Muislamu jambo gani analitaka. Vile vile bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza kwamba Waislamu waishi vyema na majirani zao, anasema, mazala Jibril yusini biljari hatta wanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha Jibril kuniusia mimi juu ya kumtendea wema jirani. Kwa maana katika maisha yote Jibril alikuwa anamuusia mtume, mfanyie wema jirani yako, ishi vizuri na jirani yako, mpaka katika moyo wangu nikadhani itafika wakati yule jirani atajaliwa ni miongoni mwa ndugu zangu, kwamba na yeye arithi katika mali zangu. Kwa vile alipokuwa ananihimiza, nikadhani wakati huo utafika jirani atamrithi jirani yake. Hii ilete picha ya kwamba Jibril alikuwa anamsisitiza sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuishi kwa wema na jirani zake. Tujiangalie sisi vipi tunaishi na majirani zetu katika siku za, katika zama za leo. Wengi ambao tunaswali tunakuja msikitini, ukifata katika mitaa yetu, majirani zetu hatusemi nao, majirani zetu tunagombana nao, majirani zetu tunatukana nao. Sasa tukiendelea na mtindo huu, tujue kwamba mustakbali wetu upo katika hatari. Huenda tukawa ni miongoni mwa watu wa motoni pamoja na swala zetu na funga zetu na sadaka zetu. Tuangalie sana muamala wetu, jinsi gani tunaishi na jirani zetu.
ni jambo ambalo linahimizwa sana. Tuwakirimu, tuishi nao kwa wema, tusiwatukane. Na kuwa kwako na jumba kubwa la kifahari, pengine umezungusha fence, haimaanishi ya kwamba wewe huna jirani. Mtu yeyote ambaye yuko karibu na wewe, hata kama una kasri kubwa kiasi gani, yule ni jirani yako na ni wajibu wako kuishi naye kwa wema na kumfanyia wema. Lakini ukijiona umejitosheleza ya kwamba mimi namiliki kila kitu, sina haja na mtu, pengine naishia na swala zangu na kukaa katika nyumba yangu, wewe sina shida na mtu, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza kuhusiana na jirani yako. Kisa kimoja, mama mmoja alikuwa anaishi ndani ya nyumba na mtoto wake. Lakini mama yule ilikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mali. Ni tajiri, anajitosha, ana kila kitu katika nyumba yake. Lakini alikuwa ana jirani yake ni maskini mno. Yaani ana maisha ya chini. Mama yule ilikuwa hatimizi wiki moja isipokuwa anatoka anaenda kwa ule jirani maskini anaenda kumuomba chumvi. Yaani katika wiki anaweza kufanya mara moja, mara mbili, lakini muhimu lazima aende akaombe kitu kwa yule jirani yake. Zikapita masiku, ikafika wakati yule mtoto akamuuliza mama yake, "Mama yangu, ninakuona sana unatoka unaenda kuomba kwa yule maskini. Hali ya kuwa sisi tuna kila kitu, hatuna shida kwake. Hivi ni kwa nini unafanya hivi?" Sikiliza watu wenye hikma, akasema mimi nafanya hivi kumuomba yule ili yeye atakapokuwa na shida asihisi taabu kuja kutuomba sisi. Lau kwamba mimi nitajizuia kwenda kwake yeye yule, sendi kumuomba, sendi kwa lolote, yeye mwenyewe atahisi taabu. Kwa hiyo nafanya hivi kumpa uhuru ahisi kwamba maisha yangu na yake yeye ni ya kawaida, yanalingana. Kwa hiyo anapokuwa na shida apate moyo, jirani yangu yeye akiwa na shida ananifuata. Kwa hiyo hata moyo wa ule jirani utapata ile nguvu ya sema, huyo akiwa na shida pia naye anakuja, wacha niende. Lakini wako wapi majirani kama hawa katika zama za leo? Akimiliki kitu kidogo tu, wacha kuwa na uwezo, basi yeye anajiona anajitosha, hana tena anayemfikiria, hana tena anayemwaza, kila kitu kwake kipotoo. Haya ndo maisha ambayo tunaishi nayo Waislamu, na ndo maisha ambayo tunaishi na majirani zetu. Lakini tutambue, fanya ibada unapofanya, ukiwa huna maelewano mazuri na jirani yako, basi tambua kwamba pepo kwako wewe iko mbali mno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, mara tatu. Anasema naapa kwa Allah hajaamini, naapa kwa Allah hajaamini, naapa kwa Allah hajaamini. Maswahaba akamuuliza, man ya Rasulullah, ni nani yule ambaye hajaamini ewe mjumbe wa Allah? Akamwambia, yule ambaye atalala hali ya kuwa ameshiba na jirani yake akalala hali ya kuwa ana njaa na yeye anajua hali ya kuwa hakumsaidia. Unapoishi na jirani yako, mara nyingi unakuwa unajua hali gani anayopitia. Na ukiwa hujui ni kwa sababu wewe huishi naye kwa wema. Lakini kama unaishi naye kwa wema, ni lazima utajua hali gani anapitia. Kwa hiyo akilala na njaa hali ya kuwa wewe unajua, basi tambua wewe si katika waumini. Iangalie tena imani yako na urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwenye kuishi kwa wema na majirani zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema hapa katika dunia. Nafani Allah wa iyyakum bi hadhihi kitabi. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه يغفر لكم والله يستغفر لكم إنه هو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى إنسان وإسلام. نحوسيني تينا كما ربيلي بموجة نحوسي نفسيان في أسوال زيما نحن شاء الله سبحانه وتعالى. دو إسلام
baada ya kukumbushana ya kwamba ni wajibu wa kila Muislamu kuishi kwa wema na jirani yake. Sasa tuangalie haki za jirani kwa jirani yake. Pengine hatuzijui, wewe kama jirani, jirani yako ana haki gani? Na ikiwa ni haki kwako wewe, kwa maana ni wajibu kumtekelezea. Haki ya kwanza kwa jirani ni ikramuhu wal ihsan ilayhi. Ni kwanza kumkirimu na kumfanyia wema. Na maana ya kumkirimu ni kumfanyia lile jambo lolote zuri ambalo wewe unapenda ufanyiwe. Akiwa na shida, msaidie, uwe unamsalimia. Akikujia utake msaada, ushauri, uwe uko tayari kumpa msaada ule. Hii ndo maana ya al-ikram wal ihsan ile. Bali kama huna uwezo, unatakiwa kile ambacho unakipata basi ukifiche ili asije akaona akatamani. Katika adabu tulizofundishwa Waislamu, ukiwa labda umepata kitu ambacho unaona kinakutosha kwa wewe, basi ingia nacho nyumbani kwako kwa siri, ili watoto wa jirani wasije wakaona wakatamani, na pengine wao hawana uwezo wa kupata kitu kile. Yaani umepata kitu lakini unajua kwamba hichi siwezi kumsaidia yeye, kinatosha mimi. Faadkhilhu sirra, basi kiingize katika nyumba yako kwa siri. Tunaishi hivyo, bali leo ndo tunaishi mtu akipata kitu anataka anafanya ufahari, mtaa mzima utajua, aonekane ya kwamba yeye ana uwezo, na waonekane wale wengine wako chini. Atapiga zogo jirani yake ajue, na atapiga mafungo au ajione kwamba yeye ni maskini. Sasa huu si mfumo ambao tunatakiwa tuishi nao Waislamu. Tunatakiwa tuishi kwa ikramu na ihsan na majirani zetu. Kwa hiyo hii ni haki, lazima umpatie haki hii. Na usipompatia, kwa maana umemdhulumu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu juu ya hiyo. Lakini jambo la pili, ihtimalul adha, ni kuvumilia maudhi ya jirani yako. Tunafahamu ya kwamba sisi ni binadamu, tumeumbwa hatujakamilika. Kwa hiyo kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo unaweza ukaishi na jirani yako ikawa kuna kitu kutoka kwake kinakukera, hajakamilika, ni binadamu, unatakiwa uvumilie. Sio kwamba kafanya jambo dogo limekukera, pengine mtoto wake kachapusha mchanga nyumbani kwako, ndio inakuwa kesi, wewe naye hamsemesheni tena mpaka kufa. Unatakiwa uwe na kitu kuvumilia maudhi ya jirani yako. Katika maisha, iwe ni rafiki au ni mke au ni jirani, ili muweze kuishi na mfike mbali, basi ni lazima muwe na tabia ya kuvumiliana, kwa sababu sisi wanadamu hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo pia na jirani naye anatakiwa avumiliwe yale mapungufu yake, sio kwamba kila jambo unalichukulia. Unaweza ukakaa unasema juzi kapika pilau ile lakini hakuniletea. Pengine watoto wangu walikuwa wanaliona au wanasikia ile harufu ya pilau lakini hakuwaletea hata kwenye kisahani. Ngoja nitamuonyesha na mie. Na wewe unapata siku unapika biriani, pengine siku hiyo unapika nje hasa watoto waone. Pengine yeye aligafulika. Kwa hiyo wewe usilipe ubaya kwa ubaya. Unatakiwa uyavumilie yale madhaifu ya jirani yako. Tukiishi hivi ndio tutakuwa na uwezo wa kuishi tukiwa wamoja, na tutapata ule kuwafanyia wema majirani zetu. Lakini jambo la tatu au haki ya tatu kwa jirani ni kaful adha, ni wewe kujizuia kumuudhi jirani yako, kufanya wema, kumvumilia yale madhaifu yake. Lakini la mwisho ni kwamba wewe ujizuie usimuudhi jirani yako kwa hali yoyote, kwa maneno ama kwa vitendo au kwa dhana. Kwa sababu pia ukimdhania dhana mbaya tayari umeshamuua. Ukimtolea maneno machafu, kumtukana ama kumsengenya au kumfitinisha, haya yote yanahesabika ni maudhi. Leo majirani kwa majirani wanafitinishana, kuna watu tayari washafukuzwa hadi kwenye makazi, na sababu unakuta ni jirani yake. Mtu ashapokonywa kitu fulani, ukiangalia chanzo ni fitna za jirani yake. Haya yote yamo katika jamii zetu. Kwa hiyo hutakiwi umfanyie maudhi kwa vitendo, wala kwa matendo au kwa dhana, wala kwa kauli au kwa dhana. Vile vile kwa vitendo usimpige,
au pengine usiwapige watoto wake, lakini haya yote yanatokea katika jamii zetu na ndio ambayo yanapeleka matatizo ya kufikia wakati majirani hawaelewani. Jirani anawasha redio, sauti mtaa mzima wanasikia. Huwezi jua kwa jirani yako pengine kuna mgonjwa. Mgonjwa yule anahitaji utulivu. Wewe unafungua redio, pengine tena umeweka muziki mpaka sauti ya mwisho. Hata kama umewasha hiyo umeweka Qur'an, basi weka sauti yako ambayo inakutosha wewe. Hata kama umeweka nini, haiwi sababu ya kwamba umewasha Qur'an ndio mtaa mzima wasikie Qur'an ile. Weka sauti yako inayokutosha usikie wewe nyumbani kwako. Kwa sababu hiyo Qur'an unaiweka inaweza muda mwingine ikamkera mtu mwingine. Kuna mtu anaumwa, wewe unamfungulia Qur'an mpaka sauti ya mwisho. Unamkera au hujamkera? Kuna mtu pengine amechoka, unakuta pengine usiku hajalala yuko kazini. Imefika wakati wa mchana anataka kupumzika. Wewe unawasha redio lako mpaka sauti ya mwisho. Tayari umeshamkera Muislamu zako. Una starehe zako, umeamua unataka kusikiza Qur'an, unataka kusikiza mawaidha, weka sauti ambayo itaishia nyumbani kwako na haitomkera jirani yako. Tukiishi hivi, hii migogoro mingi ambayo inatokea baina ya majirani basi itaondoka. Lakini cha mwisho, hata kwamba labda wewe humuogopi Allah, utarajii chochote kwa Allah, tuje katika wape ya kibinadamu. Tuje katika wape ya kibinadamu. Tuchukulie wewe unaishi mbuzini, lakini jamaa zako takribani wote wapo nje ya mbuzini. Tuchukulie wapo Donge, wapo Matemwe. Imefika siku umepatwa na shida, kwa sababu shida ndio tumeumbiwa sisi wanadamu. Umepatwa na shida, labda umeumwa usiku. Jamaa yako aliyeko Donge na jirani yako aliyeko mbuzini, yupi atakuwa na msaada wa haraka? Hata akitoka Donge akifika mbuzini, unaweza kuwa tayari umeshakufa. Kwa hiyo kama hayo ya Allah wewe huyataki, angalia haya mambo ya kibinadamu tu kimaumbile ambayo yanaweza kutokea, kwamba hakuna njia, ni lazima watu waishi vyema na majirani wao. Ikiwa ni kidini au ni kijamii, hakuna njia. Na ndio maana tukasema siku zote Uislamu unaangalia mfumo kamili wa mwanadamu. Jambo ukiamrishwa na Allah, ujue jambo hilo lina faida katika dini yako na katika dunia yako. Jirani ukiishi naye kwa ubaya, kwa roho zetu za siku hizi, mimi ukinifanyia ubaya, ni ngumu sana yeye kuja kukulipa wema. Kwa hiyo ili upate wema, na muda mwingine unafanya uwe wema na unalipa ubaya. Kwa hiyo afadhali ili uishi upate ule wema, basi ishi na watu kwa wema. Hakuna anayetosheka na binadamu mwenzake. Tumeumbwa kwa ajili ya kutegemeana.